from Kenya, thank you for Homabay people. Thank you. Jakana Nyama Moso. Umar. Uriolade. Anama Mombasa. Gauko tunasema nyege ni kunyegezana, imani ni kutiana. Sini hivo. Kwa sababu sisi tuliwaona nyinyi mkija Mombasa, na sisi tumesema tuje Mombasa, tutoke Mombasa, tuje hapa Homabay. Na tumekuja na ndugu yetu Hassan Ali. Na si ndio mtoto wa baba, si mnamjua? Si ni mtoto wa baba? Sasa mtu na mtoto wake unaweza kuingilia kweli? Mimi nasema na washukuru sana, na nataka hivi niwaambie hivi, msimwache mama Gladys Wanga. Huyo mama ni mchapakazi sana. Wangapi mnasema mtampa tano tena? Na mmetukaribisha ndani ya Homabay, si ndio? Si ndio? Manake mtoto mwanamke akija mzuri, mnaona vile tumekuja wazuri wazuri hivi. Tukija baadaye tutakuja tutazungumza, si ni kweli? Asanteni sana na Mungu atubariki sote. Asanteni sana. Ah, mmeuliza jina. Mimi naitwa Mama Zamzam Chimba Muhammad. Na nataka niwaulize swali tu mnijibu. Nani aliiba mashamba? Nani alileta mbolea fake? Nani amenyima madaktari pesa? Nani ametoa Linda Mama? 2027 tutoe uamuzi wa uhakika. Asanteni sana. Asante sana mheshimiwa Zamzam. Watu wa Homabay ya mjambo. Hii sauti mukisikia hivi ni kwa sababu jana Linturi alitupandisha